Mzigo unaanzia hapo, dada anapandisha nguo juu na anakalia hela. Tunakuja kujua kama jamani tajiri sana. Na aliwaita dada watatu, atakawaambia kwamba atakayekalia hela atakayenyoka ndo za kwake. Na dada akajiongeza bwana, akapandisha nguo juu na akakaa, akatoka na hela nyingi mpaka shoga yake akaanza kumpigia makofi na akamkumbatia. Na huyo shoga yake mwingine upande wa pili ile anataka kumkumbatia, kumwambia hongera, akamwambia bwe niache kama wanamtenga fulani. Hatujajua kwa nini bosi anafanya hivi. Na mshikaji akaendelea kummwagia sifa ile dada kwamba hongera sana, una muonekano mzuri na hongera. Na mwingine na udada naye akaanza kutembea kwa madana, akamwambia wenzake subirini niwaoneshe jinsi gani tunachukua hela. Akaendelea kutembea kwa mapozi kwa nalingalinga, na alipofika pale bwana akajibinua na akakalia zile hela. Na udada akaongeza mbwembwe kidogo, akaanza katika fulani kwa anamwangalia bosi mpaka bosi mwenyewe akaanza kushika kidevu. Na dimu bwana alivyonyanyuka kule akaondoka na hela nyingi hatari, na akaanza kurudi kwa mapozi huko anapeleka kiuno Singida na Dodoma. Na hawa jamaa wakazidi kukumbatiana, na mshikaji akaambieni wewe bonge moja la genius, hongera sana. Na mwanamke mwingine anataka kumpa hongera akamsukuma. Sijajua kwa nini watu wanamtenga udada. Na udada akasogea pembeni na bosi akamwambia, "Haya sasa ni zamu yako, njoo." Na huyo mwanamke naye akaanza kwenda kama kiuoga fulani hivi, na wenzake wamemnyanyapaa. Na demu huyu alikuwa na mapepe mengi, akakaa tu pale. Alivokaa kana fly akaja kutoka na hela nyingi. Bwana huyu akatoka na hela moja. Tunaweza kaanza kumcheka. Na udada alivokuwa anarudi wenzake ndio wakazidi kumcheka. Muone shoga yetu kapata moja. Na walivyoendelea kumcheka mshikaji akasimama akamwambia, "Jamani, ongeleni sana kwa shindano la kwanza, sasa tunaenda shindano la pili. Na hizo hela mlizopata ni za kwenu, unaruhusiwa kuchukua na kuhesabu." Na mshikaji akawa anaondoka na yule mfanyakazi wake ili aweze kwenda kuandaa shindano la pili. Na hao mabinti wakaanza kuchukua kweli zile hela na kuanza kuzihesabu kwa na furahi kwa sababu mpata hela nyingi, lakini udada bado hakutaka kuwa nyuma na akawa na furahi hela yake moja ambayo ameipata. Lakini hao wakaonesha kumtenga, "Tunamtoka huko huko na sisi huko. Una hela moja afu unatufuata." Ila dada hakujali. Tunaonesha upande wa pili, huyo tajiri akawa anawaelezea ili shindano jinsi lilivyo. Akamwambia, "Nadhani mnaona njia. Hapa inabidi mpite. Ukishapita, mnamuona yule mfanyakazi wangu ameshika mapulizo matatu. Ukishapita hapa, ukifanikiwa kuvuka, utaenda utachukua pulizo, utapewa sindano, utaitoboa. Zawadi tukikuta ndani ndio ya kwako." Mabinti kama kawaida yao wakavua viatu ili waweze kujiandaa na shindano. Na mshikaji ndipo alipoambia alianza kule, ndo anaanza hapa. Haya, twende. Karibu mlembo. Akamshika na mkono kabisa na kuaminia mlembo wangu. Na huyu binti ni mtu ambaye anajiamini sana. Akaanza kutembea zake, akaanza kupita taratibu kwa hata kudondoa kidogo, akajikaza bwana, akafanikisha kupita. Ile alivyopita tu akapoa achague pulizo ambayo anataka yeye, na binti akachagua moja. Akaambiwa, "Haya sawa, chukua hii pini, lipasue. Utachokuta ndani ndio cha kwako hicho." Na huyu binti kweli bwana akapasua. Ile napasua ile zikadondoka, alifurahi sana, akapiga, "Nimefanikisha." Na akachukua ile akatia kwenye ziwa au binti na akarudi. Na akabaki kule kule upande wa pili. Na huyu binti kama kawaida anaanza kumshabikia shoga yake na kumchekea, na jamaa akamwambia, "Haya mwingine anifuata." Na huyu binti kama kawaida bwana ni mtu ambaye ana mapozi sana na madaa na anaamini kila kitu anakiweza. Kweli akaanza kutembea taratibu hata kudondoka. Huyu akajikaza bwana akapita, na shoga yake kama kawaida kana mpigia makofi, "Shoga yangu vipita jamani." Na akafika hapa akachukua pulizo lake moja na akachukua pini, na alichokifanya yeye akalipasua bwana. Ila na alipasua tu zikatoka hela nyingi kuliko ile mwenzake wa kwanza. Kama kawaida yangu jamani, wakawa wanapigana makofi pale kwa kujua kwamba wenyewe ndo ameshinda bwana. Akatia hela zake kwenye ziwa, na alivyomaliza akaenda kwa shoga yake kama kawaida, akawa na furahi na kukumbatiana. Na mshikaji akaanza kumwambia kwamba, "Jiamini, ni zamu yako." Lakini mshikaji kati anaongea na yule binti au akataka kumchezea mchezo. Ubinti wa mkubwa mrefu huyo akatoa mafuta akamwambia, "Sikia shoga yangu, kayaweke pale." Na wakaanza kunyatanyata kati mshikaji anaendelea kuongea na ubinti, na huyo mshikaji akawa anamwambia kwamba, "Jitahidi na kuaminia sana, na ndio mtu ambaye anakukubali, una muonekano mzuri na wewe pia. Kwa jiamini, usikose kama la kwanza. Umesikia? Mwanamke inabidi ujiamini." Na huyo mwanamke akafurahi kwa maneno mazuri aliyopewa na bosi wake kwamba bwana ajiamini. Na kweli binti akashikwa naye mkono kama kawaida, akaanza kutembea, lakini wenzake wamemwekea mafuta kwenye ile chuma. Huyo binti kama kawaida akaanza kutembea taratibu ili kujitahidi kwamba na ile zoezi asija kakosa. Ila kati anaenda mbele bwana kidogo hajafika mbali, akateleza akaingia kwenye maji. Mashoga yake wakaanza kumcheka, na huyo mshikaji kakosa tena, inakuaje? Lakini ubosi hatujajua naye kwa nini anayafanya haya yote kwa hapa haya mashindano. Na ubinti alivyodumkia kwenye maji, na hao mashoga akawa na fly kweli na kumcheka kwa sababu anajua mbinu yao au plani yao imefanikisha. Na ubosi akawa kama amewasoma hivi kama hajawasoma hivi, lakini alichokifanya ubosi ni kwenda kumchukua ile binti na kumtoa kwenye maji na kumpa pole. Na wakati anaendelea kumpa pole, binti hata kuonesha kuchukia, akasema, "Asante bosi, asante." Na akamwambia, "Anaenda akachukue pulizo lako ulipasue." Na huyu binti akaendelea kwenda kwenye pulizo lake ili aweze kulipasua, na hao wengine wakawa wanasubiri aone anapasua kitu gani, wakawa wanamcheka. Na ubinti yeye mtu mwenye furaha sana, akachukua pini na akalipasua bwana. Ila analipasua tu, kumbe ulikuwa na unga mshindi wa mwisho bwana, akamwagiwa akiwa na miunga. Wenzake walimcheka sana, waliendelea kumcheka na akamwambia, "Ni wewe uwezi lolote, angalau kwa mzembe." Wakaendelea kumcheka. Na ubinti unaonekana malaia kupenda sana, alibaki tu mnyonge. Tunaonesha ni upande wa pili. Na huyu bosi akamwambia kwamba ongeleni kwa mashindano,
na lengo la kutangaza mimi mitandaoni kwamba nataka mfanyakazi ilikuwa ni kwa ajili hapa. Kwa mlivyokuja wengi nikawa nimeshindwa ni mtu gani nimchague. Kwa ndo maana nikawa nawapa challenge tofauti tofauti kuona mnawezaje kufanya kazi, na lengo la kuwaita nyie hapa ni kuja kumlea huyu hapa ndugu yangu. Ama binti wawili wakawa wanashangaa kwamba ila wakashindwa kuongea, wakajionyesha tu wamekausha, na jamaa akamwambia ni ndugu yangu ambaye muhimu sana kwenye maisha yangu. Hasa kazi yenu itakuwa ni kumlea huyu jamaa hapa ndani, lakini inabidi abaki mtu mmoja au apatikane mtu mmoja wa kumlea. Na huyu jamaa ni bosi mkubwa sana, ndio maana mabinti wazuri walijitokeza na wakawa wanajipendekeza wakiamini kwamba mshikaji labda atakuwa anataka mfanyakazi wakawa nayo ndani ili mradi aweze kuishi naye. Na mshikaji akamwambia sawa basi, nakuja sasa hivi. Alivyoondoka tu yule mshikaji, ubinti huyo kwanza akaanza kumwambia mimi siwezi kufanya kazi. Yaani nje hapa kumlea mlemavu. Muangalie mtu mwenye jinsi alivyo, shingo imepinda, mimi siwezi kufanya kazi. Mimi niko najua kumhudumia yeye au kuhudumia mazingira. Na mwingine naye akasema yaani hizi hela zitatuponza kusema ukweli. Eti mimi nianze kumshika kilemavu, nianze kumlea mimi siwezi bwana. Mimi nilikuwa najua tunakuja hapa, tunafanya kazi kwa jumba la kitajiri kuja kumlea mlemavu. Na huyu binti mrefu anaendelea sana kujimaliza kwamba yeye hawezi kufanya hii kazi ya kumlea mtu ambaye atembei, aongee, ameparalyze, uanze kumtafuta vitu. Na huyu mshikaji akaanza kuongea kwa mbali, maji kwa sababu tunajua ameparalyze hawezi kuongea vizuri. Kata anaongea maji, huyo binti ambaye kila mashindano anakosa akachukua maji ili ampe Hani. Huyu mwingine akampokonya ya maji. Nani akutuma umpe maji? Una akili kweli wewe? Na huyo shoga yake mwingine mrefu naye akasogama, sio wanajifanya sawa tu walemavu. Hao walemavu tunajua kuishi nao. Akamwagia mshikaji maji bwana. Na huyo binti mrefu akawa anacheka, wajua alifanyana na huyo binti akaanza kulalamika, jamani, kwa nini mnafanya hivi jamani, mtu anaumwa. Akamvuta, wewe tena ukae kimya. Acha uoga kwa kijinga mpumbavu, na ukiongea chochote nakupiga. Lakini binti akataka kuendelea kumwagia maji pembeni, anaona hela bwana. Wakaanza kushangaa na kufurahi kuona hela nyingi vile, lakini wanashindwa kusahau kwamba huyu ni mlemavu na ni ndugu yule tajiri. Lakini wenyewe walielekeza tamaa mbele na kuendelea kutaka kumvua hadi chini, na mmoja akamwambia, wewe subiri kwanza tuhesabu mahela, unakimbilia chini vitu vidogo hivyo. Lakini mmoja akamwambia, tayari ushapata hela, au uenda na ile au ni jaribio tumepewa, kama vipi tuanze kutumia fursa. Wana bosi kila jaribio akikupa anawaekea hela, ndio maana itakuwa amemjazia huyo mtu hela. Wakaanza kumvua zile cheni baada ya kujua huenda hii nayo itakuwa ni challenge. Bosi kawapa tu wachukue hela, wakaanza kuibaiba pale hivi cheni, hela, kila kitu wakaanza kutoa. Lakini binti mwingine alikuwa amesimama tu na akaona anataka anachomfanyia huyo mshikaji sio kitu kizuri. Akazidi kuambia, jamani, mmezidisha, sio kitu kizuri, ni mlemavu na bosi amesema nani anarudi, kwa nini mnafanya hivyo? Wakaambia, wewe kaa na ujinga wako, sisi hatuwezi kuja kulea walemavu, watu ambao wameparalyze, mtu ajiwezi, umnawishi ufanye nini? Wewe ambaye unaweza basi simama hapo hapo, tuache sisi tuchukue kila kitu na usituingilie, tutakupiga mjinga. Wakamsukuma, natoka hapa. Wakaendelea kufanya ile. Wakati anaendelea kuchukua vitu, mara ule bosi bwana akawa amerudi, wakajikausha. Na bosi akamwambia, jamani, sasa nimewaletea majibu yenu. Hizi karatasi zimeandikwa majibu. Ukipata hii karatasi nataka tu mfanya kazi mmoja ambaye atakuwa amepita, basi ndio huyo mmoja. Na wakawa wanafly, wengine wakijua kwamba atakuwa amepita. Huyo wa kwanza ile tu anaamua kuifunguka karatasi, akaanza kushangaa, sijapita. Na huyo wa pili akamwambia sijapita, lakini ubinti wa katikati tunamwona ni mtu ambaye ana furaha. Na ubinti akati anaichukua karatasi akaichana. Inawezekanaje? Kwa nini apite huyu na sisi tukosa kasi mashindano yote? Tumepita. Na huyu mrefu naye akazidi kuuliza kwamba kwa nini inawezekanaje, na mshikaji akamwambia, nyinyi ni wajinga sana. Nimemleta ndugu yangu hapa, nimemweka, niko naona vyote ambavyo mlikuwa mnamfanyia. Mmeanza kuchukua hela, mmeanza kumwagia maji, na wakaanza kuangaliana. Akawaachana ukweli wote kwamba kumbe vyote ambavyo walikuwa wanafanya jamaa alikuwa anawaangalia tu. Na akamwambia, huyu ni ndugu yangu. Na mmoja akaanza kujitetea, hapana, mimi huyu ndo kanishauri. Na mwingine akamwambia, huyu ndo kanishauri. Akamwambia, wewe nimekushauri wapi? Wewe ndo ulikuwa umeshika ile maji unataka kumwagia na mimi nikakufuata. Akamwambia, hapana. Na mshikaji akamwambia, kimya. Na akaendelea kuachana na kuambia, mimi siwezi kuishi kwenye nyumba yangu na mabinti wenye roho mbaya kiasi hicho. Yaani ndugu yangu wanaumwa na anawaleta kufanya kazi kwa ajili ya mtu huyu, mnamwagia maji na kuanza kumnyang'anya vitu vyake. Kwa naombeni muondoke na muache mmoja. Na mama binti wakaanza kujitetea, tusamee, tutajirekebisha, tunaomba tupe kazi. Na mshikaji kazidi tena kuambia kwamba siwezi. Na kitu ambacho nyie mlikuwa mkijui, huyu ndugu yangu sio kwamba anaumwa. Huyu ni rafiki yangu tu na nimemweka hapa kama jaribio ili nipate mfanyakazi bora ambaye ana moyo safi. Na akamwambia kwamba na ili niwaoneshe kwamba haumwi. Na huyu mshikaji ndipo alipoamua kumwita jina lake, oya amka hapo. Na ndipo mshikaji kweli bwana akaamka. Kumbe hakuwa ni mlemavu kabisa, ila huyu bosi aliwapa jaribio ili awapime. Na huyu mshikaji alivyosimama akavua kofia akajiweka sana, akamwambia, bosi, mimi nadhani nimeshamaliza jambo lako mshikaji wangu. Mimi na sasa na wewe mwenyewe najua utakuwa tayari ushamaliza kazi yao. Na huyu mshikaji akamwambia, ndio mimi nishamaliza. Akamwambia, basi mimi naondoka. Akamwambia, sawa, unaweza ukaenda. Na mabinti wakaanza kujitetea, bwana bosi, haikuwa hivyo, tunaomba tusaidie kazi. Akamwambia, nyie sitaki tena kuwaona kwenye hii nyumba, anayebaki ni mtu mmoja, nyie wengine wote ondokeni.
na wakaendelea kujiomba msamaha, kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri sana na mshahara wake ulikuwa ni mkubwa sana, ila mabinti hawakuwa na roho nzuri, walishindwa kukana nafsi zao ili wasiweze kuwa na tamaa, bali wenyewe walikuwa na tamana kumwibia huyu jamaa ambaye alikuwa amefanya kama mlemavu, na pia walikuwa hawana utu kabisa kwa mlemavu. Ina maana mtu angekuwa ni mlemavu angekuwa na moyo huu na asingeweza kuishi naye vizuri katika hii nyumba. Na mshikaji ndipo alipoendelea kuachana kwamba nyie hata kitokea leo mimi naumwa mtonilea vizuri, mtanilea kwa roho mbaya na mtachukua mali zangu zote, naombeni mtoke. Na akamwambia mfanyakazi wake, naomba waambie watoke. Na huyo jamaa akamwambia, jamani naombeni mtoke kabla tujaita polisi. Na huyo mwingine akamekasirika akatupa karatasi chini, na huyo mwingine akamsukuma na huyo mwenzake wakawa wameondoka kwa hasira. Jamani tujifunze kitu hapo, unaweza kukosa kazi kwa roho yako mbaya, tupunguze roho mbaya na tuwe na utu na tusiendekeze tamaa. Na huyo bosi akamuita huyo binti, na bosi akamwambia, Vanessa hongera sana, umefanikiwa na utaenda kuanza kazi hapa. Na binti naye akaniambia, bosi nashukuru sana kwa sababu maisha yangu yalikuwa ni magumu sana mimi na familia yangu, lakini nikajikuta ndo nimeona tangazo lako mpaka nikaamua kuja hapa kuja kujaribu kama nitapata kazi. Nilikuwa najua labda unatufanyia yale yote unataka kututumia kimwili, lakini kumbe haikuwa hivyo. Nashukuru sana bosi wangu. Na jamaa akamwambia, ni kweli kabisa, watu wengi wanazaniaga watu wenye hela ni watu ambao tunatamaa sana, na ndio maana wanawake wengi wanakuwa wanajirainisha, mwisho wa siku wanasahau kuwa na utu. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta mtu ambaye ana utu na ana heshima, na kitu ambacho nataka nikupe surprise, naomba familia yako ije hapa. Na binti akaendelea kufly, nashukuru sana bosi wangu, nashukuru sana kwa kupata kazi. Na jamaa akazidi kumwambia, nashukuru pia na walete familia yako utaishi hapa. Na huu ndo unakuwa mwisho wa episode yetu. Usisahau kusubscribe na kucomment, na wapenda sana kwa support yenu. Lakini tujifunze kitu jamani, tuwe na moyo mzuri na tusiwanyanyapae watu hata kama ni mlemavu. Mwisho wa siku unaweza kukosa vitu vizuri kumbe unapima katika maisha yako. Pia tupunguze tamaa jamani. Unaweza kukosa vitu vingi na vizuri kwa ajili ya tamaa, kumbe ulipangiwa vitu vikubwa unajipunguzia kwa sababu ya tamaa. Na wapenda jamani, asante kwa support. Love you guys.